So wote wanafuatilia taarifa tofauti na pendelea moja kwa moja tuanze na Asha Bekidusa. Yuko katika ile shughuli ya uopoaji mkasa uliotokea siku 10 zilizopita Jumapili ambapo mwanamke na bintie mama kwa jina Mariam na mwanawe Amanda gari lao lilidondoka kwenye feri na kuzama mtoni. Mpaka hivi sasa shughuli za uopoaji zinaendelea. Nafikiri kadri siku zinavyosonga matumaini yanazidi aidha kudidimia ama kuongezeka kulingana na wingi wa wale wanaohusika katika shughuli hii ya uopoaji. Tueleze zaidi Bekidusa. Naam, shukrani sana Nimrod na Hassan mkiwa hapo studio. Kama ulivyosema Nimrod, ni siku ya 10 tangu aweze kuzama. Hata hivyo operesheni hii ya uopoaji imeweza kuingia siku yake ya 9 hii leo. Niko katika kivuko cha Likoni Ferry ambapo shughuli hiyo nzima inaweza kuendelea, na hapa niliposimama mimi panajulikana kama Mbaraki Wharf, ambapo ni meli zinaweza kutia nanga, na kabisa zoezi zima la uopoaji limekuwa likiongozwa kutoka eneo hili la Mbaraki Wharf. Na kama unavyoona kwamba shughuli za uchukuzi kwenye kivuko cha feri zinaweza kuendelea kama kawaida, na vile vile hiyo boti ambayo unaiona ni ile boti ambayo tunaarifiwa kwamba wale wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini, unakumbuka kwamba waliweza kuingia hapo jana, ndio wako katika ile boti katika shughuli ya kuweza kutafuta ile meli pamoja na lile gari. Na eneo lile, kama utakumbuka Nimrod, katika wiki iliyopita na siku chache zilizopita pia, ni kwamba walisema kwamba wamebakisha maeneo manne, ambapo kwamba hayo maeneo manne kati ya hayo 14 ndio walikuwa ni mahali ambapo wanakisia huenda mili na gari ikawa iko mahali hapo. Kwa hivyo katika yale maeneo manne walisema kwamba itawachukua muda zaidi, kwa kuwa ni maeneo ambayo yana kina kirefu, kina zaidi ya mita 60. Kwa hivyo katika eneo hilo tangu jana ama tangu juzi siku ya Jumapili wamekuwa wakipiga kambi eneo hilo wale wanajeshi wana maji, na hii leo wameweza kuwa pamoja ama wanashirikiana na wale wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini. Kwa idadi tu pengine tuseme ni kama wanane hivi, maanake kuna wale watatu ambao ni wa serikali na kuna wale watano ambao ni wa familia ambao waliletwa baada ya gavana wa Mombasa kutoa zile shilingi milioni 2. Kwa hivyo kwa idadi ni kama 8 hivi. Na nimeweza pengine tu kuangalia baadhi yao majina, maanake waliweza kutia sahihi katika kile kitabu cha wageni cha Kenya Ferry. Kuna mwingine limwona anajulikana jina kama Obi, mwingine kama vile David. Ni baadhi ya majina yao tu, na ukumbuke hapo jana pia waliweza kuangalia tu na kuweza kutathmini hali ilivyo katika ufuo huu wa bahari Hindi katika kivuko hiki cha Likoni, kuweza kutathmini tu kabla ya hii leo kuweza kupiga mbizi katika eneo hilo. Na kuna matumaini, maanake utakumbuka kwamba ile wiki iliyopita kulikuwa na yule raia wa Uswidi ambaye watu walisema kwamba na matumaini naye. Kwa hivyo tunatumai kwamba kuja kwa hawa wa kutoka Afrika Kusini kutakuwa na matumaini makubwa hata zaidi. Na ukumbuke kwamba pia zile meli unazoziona upande wangu wa kulia, zile ni meli ambazo ni za wanajeshi wana maji kutoka India. Hata hivyo wao wako katika shughuli zao, wako tu kuja katika ziara zao na kuweza tu kujifunza mengi kutoka eneo hili la Mombasa pamoja na wanamaji tuseme hapa Mombasa. Kwa hivyo wao wako katika ziara zao kwa njia moja ama nyingine, tuseme hazihusiani moja kwa moja na shughuli hii ya uopoaji. Na Nimrod pamoja na Hassan, kama mnavyoona kwamba ni kwamba meli ndio hiyo ambayo inaweza kupita, ni meli ya wanamaji. Ukumbuke mita chache kutoka hapa ni eneo la Mama Ngina, ambapo kuna matayarisho ya mashujaa yanaweza kuendelea. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya zana zao ambao wamekuwa wakifanya maandalizi ili kuona kwamba sherehe hiyo ya mashujaa inaweza kufanikiwa. Utakumbuka kwamba wakati ajali hii ilipofanyika mwanzo siku ya Jumatatu Jumanne, kulikuwa na malalamishi ama waliweza kunyoshwa kidole cha lawama kwamba kuna ajali ambayo imefanyika na wanamaji wamekosa kufika hapa pengine kuja kutoa mwili ama pengine kuweza kuokoa. Ni lalama ambazo zilikuwa hapo siku za mwanzo baada ya kuweza kutokea ajali hii. Na Nimrod, kumbuke kwamba katika kivuko hiki cha Likoni takriban zaidi ya watu 300,000 huwa wanakitumia kuvuka asubuhi. Siku nzima ni kivuko cha masaa 24. Na kuna lile swali ambalo la kivuko cha Mtongwe pengine limekuwa likibuka mara kwa mara. Tunaarifiwa kwamba kivuko cha Mtongwe kwa sasa hakifanyi kazi, kiliweza kufungwa wiki iliyopita kutokana na marekebisho ambayo yanastahili tu yafanywe hapa na pale. Kwa hivyo tutakuwa tunamjuza tu mtazamaji mambo ambayo yatakuwa yanachipuka hapa, manake kwa siku ya leo wamesema kwamba watatoa taarifa hapo baadaye mchana
watakuwa wanatoa taarifa zaidi, manake tangu jana baada wapiga mbizi hawa kuweza kuingia katika maji, hakuna taarifa yoyote tuseme rasmi ambayo imekuwa ikitoka kwa shirika la feri ama kutoka kwa shirika ama kwa serikali kwa ujumla. Kwa hivyo hapo baadaye mwendo wa alasiri itakuwa pengine wanatujuza, je, operation hii imefikia wapi, zile sehemu nne ambazo walisema walikuwa wanatarajia zaidi, je, wameweza kukamilisha, je, wamefanikiwa kuona? Manake kufikia sasa wamesema bado hawajaweza kubaini hata hiyo gari yenyewe iko wapi, na kuna lile agizo pengine la kusitishwa uchimbaji ambalo lilikuwa limetolewa na mjumbe maalum wa AU kuhusiana na miundo msingi Raila Odinga, ambalo ni agizo ambalo bila shaka limezua mhemko katika nchi, watu wengi wakisema kwamba agizo hilo kwa njia moja ama nyingine lilitolewa kivipi. Hata hivyo kufikia sasa ni kwamba bado ile shughuli ya uchimbaji katika bandari ya Mombasa bado inaweza kuendelea, manake meli zao huwa mara nyingi zinapita, kama dakika chache zilizopita meli yao moja ilikuwa inaweza kupita. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba shughuli hiyo ya uchimbaji katika bandari ya Mombasa bado inaendelea. Hata hivyo mwenyekiti wa shirika la Kenya Ferry Dan Mwazo alisema kwamba kuna ile mazungumzo yanaendelea kati yao na serikali na vile vile ile shirika la KPA tu kuona kwamba agizo hilo pengine litaweza kuwa ni namna gani. Kama nilivyosema kwamba ni wanajeshi wa maji kutoka India, Nimrod, kama unavyoona hapo, bila shaka ukiangalia mavazi tu unaona kwamba ni raia wa India wako katika shughuli zao, lakini meli zao zimetia nanga katika eneo hili nimesema ambalo linajulikana kama Mbaraki Wharf. Kwa hivyo wao wako katika shughuli zao na si kwamba wamekuja kujihusisha na hii shughuli yetu ya uopoaji. Niko hapa tu kukita kambi kumjuza tu msikilizaji na kungoja tu taarifa yote ambayo itakuwa inachipuka. Manake pia familia imeweza kupiga kambi, utakumbuka tangu siku ya Jumapili familia imekuwa ikipiga kambi. Hapo jana walikuwa wanaendeleza hata maombi katika hema ambalo wametengewa eneo hili tu kuhakikisha kwamba wanapopata taarifa hizo wanaweza kujulishwa. Kwenu studio.